siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote. Kwetu ni kitu, kwetu ni nyini ndugu, leo na kesho. Harusi maua, ngari ngari wanapendeza, leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu, suti na shela, wacha tufurahi, sote tufurahi. Siti, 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 haikuwara hisi, tufi, my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Siti, siti, baby, haikuwara hisi, siti, tufi, my love, leo hii. Ndiyo siku yetu, ipo muhimu, sweetie, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 haikuwa rahisi, my baby, leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu, kwa furaha wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana ata tubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweetie, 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 haikuwa rahisi, hey, tufike, my baby, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Sweetie, sweetie, baby, haikuwa rahisi, sisi, tufike, my love, leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu, ipo muhimu, siti, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja. Upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja. Sweetie, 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 haikuwa rahisi, tufike, baby, leo hii. Yendo mengi mengi tupande nayo, sweetie, ni kuheshimu, uni heshimu. Mahaba moto moto, yawe ni wimbo kwetu, yawe waridi, yakanukie. Walikuwepo, walitamani, nao watafunga harusi, wakaparangana, haikuwezekana. Kama si Mungu, tusingefika hapa na kufurahi hivi. Na leo ni leo, mambo sasa ni siku yangu, nalia hapa the man of the day. Siku yangu ya kusikika, na furaha sana. Nimekuwa ni safari mkubwa sana ambayo lakini nisaidia haya yote, siku yenye imefika. Hii ni siku kubwa kwangu sana, siku kubwa sana ambayo nimekuwa nikingojea. Nafurahia sana na natarajia mema huko kanisa tunapoelekea. I hope everything will be okay. Kwa majina naitwa Ruth. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo. Haikuwa rahisi lakini Mungu amefanya maajabu. Nashukuru wazazi wangu kwa hii siku. Nashukuru mzee yangu. Haikuwa rahisi kweli lakini ameng'ang'ana. Nawashukuru nyote, maids wangu. Mumecooperate. Sikuwa nafikiria itakuwa hivi. Nashukuru bibi ya Mwangi
ametu accommodate. Namshukuru sana. Tena Mungu atakusaidia siku ikuje. Mtuombee Mungu atusaidie tuishi maisha marefu. Na pia siku ya leo tunaomba tufanikiwe, yani siku ikuwe lively. Colorful. Wanapendeza. Leo ni furaha, shangwe na furaha. Harusi maua, tabasamu suti na shela. Wacha tufurahi, sote tufurahi. Fiti, fiti, fiti. Haikuwa rahisi, tufike bi leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo ukimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike leo hii. Na hapa tulipo, ndio siku yetu. Ipo muhimu, fiti, ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, tufike. My baby, leo hii. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe. Wendo wandani wangu, rafiki yangu. Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey, tumewabariki. Na Mwenyezi Maulana atatubariki, tukazae na tule hey, hey. Watoto wazuri, sweetie, sweetie, sweetie. Haikuwa rahisi, hey. Tufike bi leo hii. Ndiyo siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Fiti, fiti, baby. Haikuwa rahisi, tufike leo hii. Na hapa tulipo, ndiyo siku yetu, ipo muhimu ya harusi. Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja. Tuwe pamoja, upendo na ongeza. Nawe ongeza, heshima na pandisha. Tuwe pamoja. Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing. Teddy B, play Willy Ball, and Elaine, some saxophone. Now a happy day. Sunajua siku kuu ni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua nakuoa leo. Hello, baby. Nile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Wewe wendo sweet pie. Sweet pie. Ndo kama choma. Oxygen, yo. Say yes, I do. Yes, I do. Baby, baby, yes, I do. Yes, I do. Say yes.
baby, yes I do. I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Yes I, yes I, yes I do. Baby, baby, yes I do. Nimekubali mwito wako, tena sito la fetu. Vile ulikubali mwito wangu, I fall in love with you. You are the God of miracles. You gave me joy and peace within, Lord. Yes, I have come to testify. No one can do the things you do. Always on time, you never late. I've got to stand and testify, Lord. Come on, stand up on your feet and say, we testify, we celebrate. I'm gonna say you are the love. You are the love that never leaves. I am here to testify, Lord. Come on. Of how you took away my shame. Now listen. You make something out of nothing. Hey. I can't deny your love for me. Come on.
basi tuweze kupiga makofi tunapokaribisha mchungaji ili tuendelee na ratiba ya kanisa. Tupigie basi makofi, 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 makofi. Kuwaunganisha hawa wawili katika ndoa takatifu. Na kwa hivyo ningeomba wale ambao sio the bridal party tuweze kupata viketi, wale ambao sio wa bridal party tuketi, lakini bridal party watabaki pale wamesimama. DJ, sijui kama kuna wimbo ambao umeimbwa na watu wa Tanzania wamesema sweet sweet, so give me that song as Serem and your family comes here and Ruth and your family comes here in front and to scare your wimbo ukikuja hapa mbele. Siku ya harusi ni siku ya furaha. Na tumekutanika hapa kama vile nimesema pamoja katika nyumba ya Bwana. Na tuko mbele zake Mungu kwa sababu ya kuwafunganisha hawa wawili, mwanamume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu kama ilivyoidhinishwa na Mungu na amrishwa na Mungu. Na pia Yesu Kristo mwenyewe akaidhinisha wakati alihudhuria harusi iliyofanyika katika mji wa Galilea, kijiji cha Kana. Yakoba, harusi ni kitu ambacho tunafaa kuingia ndani yake kwa fikra zetu na kwa kutafakari vizuri, ni kwa sababu ni kitu ama ni jambo ambalo Mungu mwenyewe ndiye mwanzilishi. Fikra kama vile tunasema wakati mwingi, ama mawazo ya kuwa na ndoa na watu kuunganishwa, hayako mawazo ya mwanadamu, ila ilikuwa mawazo ya Mungu mwenyewe. Akawaleta pamoja, na kwa sababu ya mtu akamwacha baba, kama vile tunasoma kitabu cha Mwanzo, akamwacha baba. Leo hii Bernard atamwacha baba yake na Ruth atamwacha wazazi wake pia, ili wote pamoja tuwashikanishe wawe mwili mmoja. Kama desturi ya kanisa ilivyo na sheria ya serikali, pia tuwauliza mkutano huu, ikiwa kuna mtu yeyote ajuaye sababu yeyote ya hawa wasioane siku ya leo, aseme sasa au anyamaze milele na milele daima. Naona kuna mmoja anataka kusapo. Naona kube kube, hata kama ni askari na za sweat. Au bakiwa katikati yetu nyinyi wawili, Ruth na Bernard, ukiwa na sababu yeyote ambayo umeiwaza usiku na labda umedance na pale kuna kitu umekumbuka unakasema kuwa hapa, naona nikielea tajiuliza. Naomba tupewe microphone mbili, tupewe microphone mbili. Thank you. Tushukuru kwa kitu tushukuru kwa kitu. So patia moja huyu mama na pepeta dada. Wapi ndugu? Yes, chukua hiyo microphone. Ningependa kuuliza Bernard. Naweza fikiria, kumbuke kuna kitu ulikuwa umebakisha. Mzee, unataka kuendelea kwanza. Uko tayari kuendelea ama tugoje? Sisi tutakula mchele pepe zetu. Uko tayari? Uko tayari kuendelea kabisa kabisa. Huna sababu yoyote. Sina sababu yoyote. Kwa hivyo siku ya kiyama ikifika, vile unasema leo ndio utasema. Ndio nitasema. Asante sana Ruth. Je, labda kuna mmoja amekuja hapa. Mungu anazana ilikuwa na deni na nataka kwanza kumaliza deni. Mungu hayupo tayari kuendelea. Uko tayari kuendelea? Niko tayari. Hivyo ndivyo utasema siku ya kiyama. Sawa sawa. Kwa sababu Bernard na Ruth mumekuja hapa ili mfuke katika ndoa, onyesheni hivyo kwa kushikana mikono yenu kwa kulia. Kwa hivyo vile nitafanya, naomba wazazi wa Ruth
mshike Ruth mkono wake wa kuume, wazazi wa Bernard mshike mtoto wenu mkono wake wa kuume. Fanyeni hivi, shikeni mkono vizuri, mkono wa kuume, the right hand, sio mikono miwili, one hand, mshike mkono mmoja. Mama mshike hii mkono imeshikwa na dadi. Yes, yes. Haya, tembee pole pole, mkutane hapo kwa hiyo carpet. Yes, tembeeni pole pole, mkutane hapo kwa hiyo carpet. Pole pole, mkutane hapo kwa hiyo carpet. So kama huyo ndiye tena ndiye mtapatia, msalimiane mwasalimiane, na toba mchungaji kuja, mchungaji kuja wa mnapo mshikamana pale uombe kabla tuweze kumalizana. Aguka hapo, mshike mikono uweze kuja kwa niaba yako. Ushike mikono ya huyu hao wanawana. Asante. Tuombe. Baba wetu katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu wetu siku ya leo na siku ya ambayo Jehova tumeiombea kwa siku mingi. Nasema Mungu wetu ni asante kwa sababu ya vijana hawa ambao Mungu wetu wanaunganishwa siku ya leo. Tunaomba ya kwamba Mungu wetu wawe pamoja katika kila jambo. Naomba yote katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Asante sana. Naomba mpatie mzazi wa Ruth hiyo microphone. Mpatie mzazi wa Ruth. Baba, nataka useme kidogo maneno ya baraka kwa mtoto. Baba, hila huyu mbanyo kwa jeno mjange. Leo kule hili kwa hivu kwa huu kutujave kwa mwetarani. Kwa hivu tusipu kwa hivu maisha mbuwa. Sasa wala mpango na kale na juu munajua akimalizia, munatuambia akimalizia na sisi tunajua. Patia mama na yeye asante kidogo kwa msichana wake. Amwambie na mpatie mawaidha mafupi. Karibisha kwa mdomo. Yesi msaidie kukaribisha kwa mdomo. Aya, sema mami. Sasa tufanya mambo mengine wakiwa wao wameketi. Wazazi, tutaonyeshwa na huyo ndugu mahali ya kuketi. Yes, tadii pia hata nyi mtaenda kuketi hapo. Babake Ruth, muonyeshwe mahali ya kuketi hapo tu. Yes, fuata huyo ndugu wa kuonyesha mahali ya kuketi baba. Yes, muonyeshe tadii mahali ya kuketi, muonyeshe peleke mahali ya ili tupata kupokea baraka za Mungu na tutabarikiwa sana. Kwa hivyo tupigie wazazi makofi anapoketi chini tuweze kuendelea na siku ya leo. So kuna kijana mmoja katika Biblia alitongoza msichana na Bwana. Ndipo mahali pia walisikizana na wazazi
Lakini wakati nilipofika kupewa msichana akapewa tofauti na yule ambaye alikuwa anatafuta. So Bernard kabla tuendelee ningependa kwanza utafute labda Ruth wa vizaliwa wakiwa wengi wanafanana mimi sijui. Uangalie, utazame, ujue kama ni yule ambaye umesikizana ya kwamba siku ya leo mkutane kanisani. So utafuta, fanya utafiti mzuri. Pia usio na haraka, fanya utafiti wako vizuri, pole pole, kagua vizuri. Lafu toa hicho hivi kitu anayekuwa mbele yake pole pole, angalie kama ni yeye. Naona yeye ni mrefu kushika yule ambaye amekuwa mbele. Naweza kuwa umebadilishiwa, ni yeye ama si yeye? Kama ni yeye, patia kuchukua kipasa sauti, sema kwa sauti ni yeye. Ni yeye kabisa. Huyu jamaa anajua amezaliwa wakiwa wengi. So hata nitakupatia nafasi ukague kama ni yeye, na kama si yeye uniambie ili tuendelee kabla masaa ile nende sana. Ni yeye ama si yeye? Kagua, kagua, usiseme kwa haraka ni yeye asiye yeye, alafu anza kusema nilikuharakisha. Ni yeye. Ni yeye kabisa kabisa. Kwa hivyo kubadilishiwa. So chukua hicho kipasa. Mshikane mikono vile mulishikanishwa na wazazi, vile mulishikanishwa na wazazi. Neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso mlango wa 5 mstari wa 22 na hadi 26. Biblia inasema hivi: enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtii hivyo Kristo, vivyo hivyo wake wawatii waume wao katika kila jambo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hilo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume na wao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe, au mke kujipenda yeye mwenyewe. Hivyo wazo langu siku ya leo, ningependa kusema mambo mawili mbaya tafanya ndoa zetu ziweze kusimama. Ninaposema hivi, ningependa Ruth pamoja na Bernard nisikize vizuri, ili mkapata kusimamisha ndoa yenu vizuri. Na wale ambao tuliona kitabu, wale ambao wanakusudi la kuingia katika ndoa siku za usoni, basi wapate kufahamu jinsi wanavyofaa kufanya ili ndoa zao zikaweze kusimama. Unaona huko na aliandika kitabu cha Waefeso ili apate kuwafunza Wakristo katika kanisa la Waefeso vile wanavyostahili kuishi, na vile uhusiano wao pamoja na Mungu na uhusiano wao pamoja na binadamu wenzao unafaa kuwa. Na katika kifungu ambacho tumesoma, mtumishi wa Mungu Paulo ananena kuhusu uhusiano kati ya wale ambao wameoana, na anawapatia kila mmoja jukumu lake kuhakikisha kwamba familia imesimama. Na mwanamke ako na jukumu ambalo Mungu anamsisitizia, ambalo Paulo anamsisitizia katika kifungu ambacho tumesoma, ya kwamba jukumu la mwanamke ni kumtii mewe jinsi naye ya Kristo anafaa kumtii Yesu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba kwa sababu mume ndiye kichwa cha familia, basi mwanamke hana budi ila kumtii na kunyenyekea mbele za mumewe ili wakaweze kuwa na uhusiano mzuri. Siku ambazo ziko ni kwamba tumeingia katika enzi za mashindano.
Kila mtu anataka kujiunua mbele za mwenzake. Kila mtu anataka kujidhihirisha na kujifananisha na mwenzake. Lakini tunafaa kujua ya kwamba wakati Mungu alimuumba binadamu, na nilisema wakati kwa anaanza ya kwamba mawazo ya ndoa, mawazo ya harusi sio mawazo ya mwanadamu, ila ni mawazo ya Mungu mwenyewe. Na kuna vile anahitaji ama kuna vile tulikuwa tunastahili kuishi ili tuweze kuishi maisha ambayo Kristo anafurahia, Mungu mwenyewe anajidhihirisha katika familia zetu. Kwa hivyo jukumu lako Ruth, jukumu lako wewe mama ni kwamba una jukumu la kumtii mume wako na kunyenyekea mbele zake. Hali ya kutii sio hali ya kuonyeshana ya kwamba wewe ni mdhoofu ama wewe ni mtu ambaye hana maana mbele ya mwenzio, bali ni hali ya kunyenyekea na ili mkaweze kuwa na uhusiano ambao utamvutia Mungu kati yenu, uhusiano ambao utamleta Mungu katika maisha yenu ili tukaweze kutembea pamoja. Mwanamume, jambo la pili, naye kuna jukumu lake la kumpenda mke wako jinsi Kristo alivyolipenda kanisa. Kristo alipenda kanisa sio kwa sababu kanisa lilimpenda. Kristo alikufa msalabani sio kwa sababu kanisa lilikuwa na haja na Kristo, lakini kwa sababu ya mapenzi na neema yake Kristo kwetu sisi, akafa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, kwa sababu alitupenda, sio kwa sababu tulikuwa tunapendeka. Bwana asifiwe. Ila ni kwa sababu alikuwa na kusudi nzuri. Ili familia yako isimame bana, lazima umpende mke wako sio kwa sababu anakutenda mazuri. Lazima umpende sio kwa sababu anakufanya ama anakupikia vizuri, anakufanya yale mambo sisi binadamu tunatamani sana kufanyiwa. Lakini tunafaa kumpenda kila wakati. Ya hata wakati mambo yamekuwa magumu sana, hata wakati chuki imejaa katika maisha yake, unafaa kumpenda. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Ndugu ya na dada yako pia naye Mungu anasema lazima mtii mume wako katika Kristo. Zetu Yakobo lazima umtii na wewe lazima umpende. Bwana asifiwe. Kile ambacho kilikuvutia kwako wakati wa kwanza kiweze kukuvutia hata wakati mambo yatakuwa magumu sana. Na siku hizi wanaume wamekuwa wajeuri sana. Unavutiwa na mwanamke, inafika mahali siku ya mtasema kwa mambo mabaya na mazuri, wakati wa magonjwa na usio wa magonjwa. Inafika wakati mwingine mama amekuwa mgonjwa, unasikia umeanza kutafuta nafasi nyingine pahali pengine. Mapenzi ya Mungu ni kwamba kile ambacho kinafaa kuwateganisha ni kifo. Na siku hizi tunaomba ya kwamba hata kifo kisiwateganishe, ni kwa sababu mnaweza siku moja fika msembe, imefika mwisho wetu, sisi tunaenda mbinguni. Sio muuane, bali Mungu awachukue nyinyi wawili, kwa sababu ya vile anaona mnapendana. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya vile anaona unamheshimu, kwa sababu ya vile anaona mnaishi vizuri, basi mnajikuta mmeenda mbinguni pamoja. Ufikiri nataka kusema ni kwamba wacheni watu wa Mungu tuweze kuheshimiana katika ndoa. Bwana asifiwe. Mtu Yakoba Bernard, kama vile nilisema na wewe siku moja, Yakoba, huyu msichana umepata akiwa mzima, umepata akiwa na akili zake, heshimu mawazo yake. Ndugu huyu, dada huyu, ndugu umepata akiwa mzima na ako na mawazo yake, heshimu mawazo yake. Lakini mketi chini muweze kujadiliana kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Hii mashindano ambayo tumeingia ndani yake katika familia zetu inafanya wakati mwingine unafika unapandwa na moto na kasiriko, unajikuta umemdushi. Tumie lugha ya vijana, umemdushi. Vijana wanasema kudushi. Ama unakuta umemwagia maji, although wewe hujatoka huku kwetu tunamwagia maji moto. Kwa sababu ya kupandwa na moto na hasira ambayo haina maana katika maisha yetu. Acha tuweze kuwa watu wa kunyenyekeana, watu wa kuheshimiana. Wakati amepanda teremka. By the way to prove yourself a man in your house is to love your wife. Sio sauti. Unajua kwetu wa Kikuyu wanasema mgurumeni mgapo, yani lazima utoe sauti mzuri usipike wewe ndiye mwanaume. Utakuwa mwanaume mjiga wakati unainua sauti yako. Tulisema kama utainua sauti yako katika bomba lako, inua sauti yako ukimwombea. Tukasema kama utainua mikono yake ni wakati unatukuza Mungu kwa sababu ya mama mema ambayo anafanya. Lakini sio kuinua, unafanya nini? Unagoga. Bwana asifiwe. So the way to prove yourself a man is to love your wife. The way to prove yourself a wife is not to use the biggest word term, the biggest terms of insulting, but the biggest terms of praying for him. Praise the name of the Lord. Na ili ndoa zetu ziweze kusimama na tukaweze kumpendeza Mungu.
Jipenda, utazame huyu dada, chukua kipasa sauti. Dada patia Ruth kwa kipasa sauti. Wacha ajisikie kidogo. Wacha ajisikie kidogo. Tazame kwa macho. Chako tutazame sisi, umekuja hapa kwa sababu yake, sisi tumekuja hapa kwa sababu ya mchere, wewe umekuja kwa sababu yake. Kwa hiyo wacha sisi kukuangalia. So mwangalie vizuri. Ruth acha kuinama, acha kuangalia vizuri. Pale katikati ya macho vizuri. Unamwangalia vizuri. Una yapi ya kumwambia? Mwambie kitu. Je, kuniangalia, mwambie kitu. Na useme kwa sababu nataka kusikia wengine washiko na kiwalu. Ana Roche Chichi. Hii ni siku kubwa sana kwetu. Nilikuchagua kati ya wengi. Na kuhakikishia kwamba mimi nakupenda. So, kwa sababu ya hiyo, na special woman to me. Nataka niweke declaration leo ya 24/7/24 mwezi wa saba kwa kanisa hili ya GSU. Ya kwamba ni Ruth Chipchirchir leo, kesho, milele na milele. Amen. Nitakwambia kabla sasa tuke. Ningependa kumwambia Bena Serem kuwa nimemchagua kuwa akiwa wa kwanza na atabaki hivyo akiwa baba ya watoto maishani mwetu. Amen. Tupigie tu makofi. Tia mkono kidogo kidogo tu. Naona hawa wamekuja. Hawa especially wale wametoka Nandi County hapa. Wamekuja kuhakikisha wameenda. Wamekuja kupiga stamp that hawana nafasi. Na by the way naona wengine pale. Unaona vile wanaliangalia wale. Wamekuja kuhakikisha. So nakupatia fursa hii wapatie kwa heri. Na sio ya kuonana. Kwa heri ya kubarikiwa kwa heri. Pia kwa heri tu. Bye bye. Mbona wabii hawa? Hawa wengine sio wakusimamia. Usidhani wanasimamia kwa sababu wanakupenda sana. Wako na nia. Kuhakikisha kuwa unaona nafasi. Wapie kwa hili pia. Hakuna nafasi. Yes. Dada, hakuna na nafasi is occupied by Ruth. Masikia aje, kusikia aje umeoccupy the whole nafasi, hakuna mwingine. How do you feel? You feel good? Nafikiri hawa na wale walikuwa nakuja kunini. Wamekuja kuconfirm. Tunakumbuka yule nilikuwa mnasoma naye pre-pa. Tunamkumbuka yule huyu naokota. Vile alikuwa anakuambia na sasa umemwacha. So mwambie kwa heri. Hakuna nafasi. Salimia yule dada. Vile sasa ulikuwa umsalimia nikuulize swali. Bwana Barnard, wampokea mwanamke huyu unayemshika mkono wake kuwa mke wako wa pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na sheria ya serikali. Nampokea. Utampenda na kumtuza akiwa mgonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa umaskini, kwa mema au kwa mabaya, na kuwaacha wanawake wengine wote. Utamshika na kukaa na huyu Ruth Chipchirchir peke yake siku zako za maisha yako? Ndiyo, nitafanya hivyo. Asante sana. Ruth, najua kusikia bila nisema. Unaangalia wale, achana wale. Chana pasta. Galia Bena. Ruth, wampokea huyu mwanamke ambaye amemshika mkono wake kuwa mume wako pekee kama ilivyo sheria ya Mungu na ya serikali? Ndiyo, nampokea. Basi utampenda na kumtunza. Sitaki kuharakisha ili usikize. Utampenda na kumtunza na kumtii akiwa mgonjwa au kwa afya, kwa utajiri au kwa maskini, kwa mema au kwa mabaya, na kuacha wanaume wengine wote. Utamshika na kukaa na huyu Bernard peke yake
siku zote za maisha yako? Mwangalie kwa macho mwambie. Acha sisi kutoa gari. Asante, tuwapigie makofi. Kwa ajili ya maneno yenu mbele ya Mungu na mkutano huu, ya kwamba kwa nyakati zote na hali yote mtaishi pamoja kama ipasavyo mwanamume na mke, mwakubali kushuhudia hivyo. Mna kitu ambacho tutashuhudia ya kwamba siku ya leo mmeapa mbele za Mungu na mbele za kanisa ya kwamba nyinyi mtaishi kama mke na Bwana. Kuna kitu ziko wapi ndizo natafuta? Kitoka pete ziko wapi? Wanauliza ziko wapi? Wasimamizi pete, tuingize pete, tuende tukaingize pete. Tuingize na sasa ile wimbo yake, na nini ndio hapa sio kusimama mbali. Waingize na ile wimbo yake sasa, kwanza kusunta. God bless you so much. Kuna these two beautiful girls, what has happened? Mimi nimewasimamisha hapo, simameni hapo. There are these two beautiful girls ambao wameleta hizi pete. Na mimi huwa na tabia ya kuwaombea wasilete pete za wenyewe, wao wakose wakuwa kuwaletea. Si ni kweli? So si wacha niwaombee. Mtakatifu Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, kuna hawa wasichana wawili ambao Mungu siku ya leo wamenipokeza pete katika harusi hii. Mungu, na wakabidhi mikononi mwako katika hali ya malezi na kukua kwao. Mungu, wakaweze kukua katika mapenzi yako Mungu, na Mungu, watakapofika wakati wao wa kuingia katika ndoa, Mungu, na wao wapate wengine wa kuwaletea pete zao, ni kwa sababu Mungu utawatunza katika wema na fadhili zako. Katika jina la Yesu Kristo, nimeba na hata kuamini. Amen. Asanteni sana wasichana, ketini chini. Mungu wabariki. Hii yenu. Hii yenu. Msiniachie hii. Kanda hiyo hata utaletewa naye. Thank you very much. Naomba tuketi chini wale ambao tumeketi chini, wasimamizi mpaka tupate. Utasema mwa mpaka ile siku utasema mketi chini. So keep starting. Mbele yangu kuna pete ambazo ningependa kuzitia wakfu, zinapovaliwa na hawa wawili, basi zikaweze kuwa dhihirisho na kumbusho ya anathiri ambazo wametoa kwa kila mmoja siku ya leo. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante, ni kwa sababu ya harusi hii kati ya Ruth na Bwana. Na mbele yetu Mungu kuna hizi pete ambazo Mungu watazivaa, sio kwa sababu ya urembo, bali kwa sababu ya kumbusho ya nadhiri ambazo wametoa siku ya leo. Pia basi tungependa kuzitia wakfu mbele ya kiti chako cha enzi, tukitenganisha na vyuma vingine ambavyo watu huvaa na marembo mengine ambayo watu huwa wanavaa, ila hizi Mungu wetu wanapozivaa, Mungu wetu, zikawe dhihirisho na kumbusho ya kwamba wametoa nadhiri zao kwa kila mmoja, na ya kwamba watatimiza kila wakati na kila siku wanapoishi pamoja, waongoze wanapomalizia hii siku, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.
kati yako na wewe Ruth. Kama unajua wewe ni mrefu, naweza kuwa wewe ulitogoza ujamaa wakati alikuona urefu wako akakuogopa. Sijui ni nani aliyeanzisha hiki. Sijui kwa nini nakisia ni Ruth. Nani aliyeanzisha hiki? Ati wewe? Ati wewe? Taki kushindwa. Sawa, utachukua ile ambayo ni ya Ruth. Utachukua ile ambayo ni ya Ruth kama wewe ndio ulianzisha hii mchezo. Tukafika mahali ambapo tumefika. Ruth na pia utachukua hii ambayo ni yake na kuhurumia kwa sababu unajua Ruth ni mrefu kushinda. Sijui tutafanya nini. Mimi nataka kuondokea hapo mimi. Nyinyi ambayo mlianzisha hii vita. Mwanzisha. Katika mkono wako wa left, Ruth unua mkono wako wa left vizuri. Na unua vizuri. Sio hivi, vizuri. Hili ndugu wa tafutani. Katika kichoro, nisha hako. Mtu kama mimi Ruth nikekua na meinua vizuri, yu asifikia vizuri. Na mtesa kitoko, testo mtugu kitoko. Ikizo kumabia maneno haya, this time you're going to do it in English. Raisi vizuri, nataka wazazi waone. Nataka wale ambao wamekuja kuhudhuria harusi waone. With this ring. Mweke mpatie microphone. With this ring. With this ring. Ujaiweka pahali, umeshika hivi, nataka uweke pahali na faa kwa. And with this ring. This ring. I marry Fee. I marry you. I marry you. And I promise. And I promise. Before God. Before God. And this congregation. And this congregation. That I will love you. I love you. I will respect you. I respect you. And I will take care of you. And I will take care of you. I give you. I give you. What I have. What I have. And what I will have. And what I have. In the name of God the Father, sasa ukiweka, in the name of God the Father. In the name of God the Father. The Son. The Son. And the Holy Spirit. Amen. That's why I was running away from there. Because I'm going to talk to you. Amen. Nyesha mkono vizuri. Kwa madaha na maliko, nyesha watu ya kongo. Kona pete sasa. Mwachile sasa. Awaligie. Awamunyeshe. Sipiga makofi. Mwachia ni maulini. Watu maulini. Yes. Na pia mnyoshe mkono wenu vizuri. Yes, asante sana. Mnyoshe. Yes, fikia tu msini yako. Aya. With this ring. Wewe kipeleka wa ring hapo. Peleka hapo kalibu lazima upeleke hapo. With this ring. I marry you. And I promise. To love. To submit, to submit, take care of you. Take care of you. In the name of God the Father. In the name of God the Father. The Son and the Holy Spirit. Amen. Amen. Nilupati ndio acha nisome jina langu. Pascal na Amasi. Hebu tokeni ama tunaweza kuamwagia damu. Tokeni. Ndio nini wazuri kwa sababu mwasimamia you have maintained the security but give them a rope. Ndio kijana anakuja na atamwagikiwa na damu. Maskevi na watu wamedemaza. Ataka kusikia vile nataka kusema. Imefika na kitu wakati where we sis. Mile guru. Odi ngedele kwanzi. Mile guru. Mile guru. He's the right.
mbaya to come. Neema kwa ya to come. Na nitawapatia mpaka hapa. Msukumane hapa neema kwa ya kuibia hapa. We want to sign the certificate. Neema kwa ya kwa hapa hapa.
chini hapo stairs. Ukifika hapo chini bana anusaidia Ruth kupiga magoti kwa hizo views. Usaidie na yeye akusaidie kusaidiane na mtu akao kusaidia hapo siko. Ukiangalia pande hii siku ya leo katika jina la Yesu Kristo na maandiko
kwa sababu ya watoto wao, naomba ni kwa sababu ya wazazi wao, naomba ni kwa sababu na ndugu na dada zao, na wote ambao wetu wanasimama pamoja na wao njia moja ama njia nyingine. Mungu azidi kuwatenda mema, kusaidia kwa ubavu, kuunganisha utakatifu ili Mungu wetu akaweze kudumisha nadhiri zako ambazo umeapa siku ileo. Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Amen. Tupatie fursa hii waweze kuketi chini. Tupatie fursa hii waweze kuketi chini. And I want to invite Mr. Gitoba so that he can give us those other announcements at Wabie from here to Naenda. Wapi. Hello, baby. Sunajua siku kuni leo. Hello, baby. Sunajua siku yetu leo. Hello, baby. Sunajua na kuoa leo. Hello, baby. Kile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Baby, wewe ndo sweet pie. Sweet pie. Ndo kama chama. Sunajua na kuoa leo. Hello, baby. Kile keki twalikata leo. Hello, baby. Baby, baby. Wewe ndo sweet pie. Sweet pie. Ndo kama chama. Yeah, this is one of the girls, they love it all day.
Haya basi,
Guys, kidogo, kidogo. Haya. Leo tuko kapsa bet, tuko nande. Tuko pade hiyo mpaka jioni. Tuko mpaka na treasure wetu wa together vikali. Organizing committee diyo hiyo. Well done. Very good. Jacinta, did you want to Jacinta? Jacinta, you want to go there for Wanda? You got to have a problem with you. I'm okay to you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Na bona amunikubushi ya kwaba hata mtumishi wa Mungu alikuwa among the organizing committee. Mutugateli mwareri. Nwewe tila hiyo kewa aja. Mutugata. Oha nini? Kukote mchugaji. Kube ya kosawa hivi. Kube ya si mchaza mchugaji. Kwa letu. Kwa hiyo. Hivi. Itaishi na yeni mtunze. Waruya wako wani? Mbiche pete la upendo. Mbamu basi wango, Kitembe kumbu wa kisome. Kitembe kumbu wa kuhimba.
Umefika tukaweze kujua ya kwamba kama mama aliweza kuwa amejiandaa na bwana yake kupakulia watu chakula, sababu mahali kuna mama lazima kukue na chakula, si ndio? Ndio nasikianga mama ni wa maana. Hata tukifuata tutapata mama ndiye aliambia mzee tutengeneze kitu ya kukula. Kwa wakati huu ni wakati wa chakula ambao mama ameweza kuandaa. Kwa hivyo kama kuna ulikuwa unasikia nitapika ama atapika kutoka leo kaza socks. Ikifika saa 10 unajua tunakula nini. Ndio aweze kurejea pale na asikie kwamba ndoa imekuwa upya. Nafikiri niko na almost 30 years kwa ndoa, lakini ndoa inatakanga kufanywa upya kila siku. Kila siku. Si hapo ni sawa? Kwa hivyo chakula ambao uliweza kuandaa, utabea mzee wako. Na wewe umpatie chakula asikie kwamba chakula aliyetengeneza kama ataifurahia na wewe utaifurahia, si ndio? Kutoka hapo kunao chakula ya wazazi. Umeolewa, wanataka kuenda kujua huyo msichana tumeolewa ndio tumekaa naye, lakini upishi iko namna gani? Hawatakulia hapa. Baba na mama mkifika nyumbani, muende mkakue hiyo chakula. Pole pole tu msikie vile iko. Na ni sababu najua ni tamu ile ndoa muwe mnazidi kusema kila siku wabarikiwe. Unapoomba unasema wabarikiwe. Usiku na mchana unasema wafanye nini? Hata mama ukiona makosa kwa huyu msichana, hakuna mtu ambaye ni mkamilifu hata mbele za Mungu, si ndio? Ukijaribu uone ukasoro, kila mtu ako na utofauti na ule mwingine, na hakuna mtu ambaye hana weakness.
makosa yake kubwa unaiona, unaiondoa na maombi. Unasema, nimemsamea hata kama hakusikia. Si ndio? Ndiposa ile amani na ile furaha ilikuwa leo izidi kukaa. Mkiwaona kweli mnaona ni kama tu wamevaa hizo nguo. Hata miaka kumi nao kuja, mnaona ni kama ndio siku ile wamefunga ndoa. Kwa nini? Kusameana na kufunika. Na kufunika italetwa na maombi peke yake. Ukikuwa kuona ati huyo kijana yangu sijui alioa, sijui nini, hakuna baraka na mtu wa bariki, si ndio? Unaweza kuwa leo umenena baraka, lakini kesho ukasirike. Ile baraka umenena leo yote itapotea. Kwa hivyo hata mama aliye hapa, baba aliyeko hapa, usione weakness ya mtoto ambaye ako kwako. Useme, ah, huyo ni wa kukuja. Si ndio? Uone mtoto sababu amezaliwa siku ya leo akiwa mtoto wako. Umuone ni mtoto katika familia yako. Kama ulikuwa na wasichana wanne, umepata wasichana watano. Kama ulikuwa na wasichana wawili, umepata wasichana wangapi? Watatu, si ndio? Ipoza, hiyo ndoa izidi kubarikiwa vile mmenena leo. Ile mkono mmewawekelea izidi kufanya nini? Kufanya kazi siku ya leo, si ndio? Wewe na wewe mzee, mama ambaye ametoka kwao ameenda amekuja kwako. Muite mtoto. Hata akikosea nyenyekea, muite mtoto, kuja tukae, kumekuwa hivi na hivi. Na mambo itazidi kuwa mazuri, si ndio? Kijana kwenye ameenda kutoa msichana, huyu kijana ako na weakness zake. Msisikae mkisema ai tulipeana tu mtoto wetu, uko tu ni wapi? Huyu kijana ambao ameoa kwako, wananga uzuri wake kila siku, jinsi ulivyomuona siku ya leo. Unamuita son in law, unamuita mtoto wako. Unamkaribisha na ujue kutoka leo, hata jana kama huku umeambiwa, kutoka leo amekuwa mtoto wako. Sababu kutoka kwa kanisa, kwa watu wote wamekuja kuwitness, na kwa serikali ni mtoto wako, si ndio? Kwa hivyo hata yeye weakness zake, hata ukitaka kwake na akose, usiseme msichana wangu aliolewa huko tu, hakuna baraka. Semanga tu mtoto wangu alipata mzee. Kama Mungu atawabariki watakuja. Wewe unenange neno la baraka, si ndio? Hata wasipokutumia, ombanga tu, naambia Mungu, kumbusha hao watoto tuliwalea na watakuwa wanakumbuka. Hapo ni sawa. Kwa hivyo wazazi, ningewaomba usiku na mchana muwe mnanena neno ya baraka. Mnapoenda kwa maombi, kila mtu akienda kwa maombi anakumbuka watoto na familia zingine zote. Si hapo ni sawa? Na yeyote ameolewa, ameoa, na wewe umeoa, umepewa msichana, usisahau hii siku. Unaona mpaka wamekauka wanazinzia tu, wakitaka wahakikishe umepata bi. Kwa hivyo ukumbukange hii siku. Ukikumbuka unasema, chukueni hiyo 200 mnunue sukari, najua maziwa mkona. Na wanasema ufanye nini? Ubarikiwe. Kikaa wiki moja, miezi tatu, unasema wacha nikafulia mama nguo kidogo. Akikuona unazunguka unamfulia, atakumbuka hata hii chakula, si ndio? Kwa hivyo wacha siku ya leo ikuwe siku njema kwa kila mmoja. Ikuwe siku ya kubariki na kunena baraka kwa kila mmoja. Hatutakaa sana. Tutaacha kuingia kwa upande wa keki. Na tunaomba ukaweze kukata keki pamoja na bwana wako. Kaweze kukaribia. Hii ndio keki ambayo mliweza kuandaa. Ni sababu ya familia na wote waliokuja kushuhudia harusi yenu, si ndio? Kwa hivyo ingekuwa wakati mzuri mkaweze kukata keki. Na tukifika katika nyumba siku ya leo umekuwa mama. Hiyo siku ingine ilikuwa tu msichana, lakini ni kama uko tu. Lakini saa hii umefika kwa nyumba, muoshe mikono, umpatie chakula. Hakuna chakula inakuanga. Na hiyo maji angalie ni moto. Ikuwe ya ushirika, utakuja kwa ushirika tukuingize ndio ujue ni tu maji warm, si ndio? Si hata tuko tutamu. Tusikue baridi. Chukua kasaviet. Ndoa ni kusaidiana. Usemange hata nipe nipanguze. Unachukua karibu tu, si ndio? Hata yeye anataka afurahie. Kimuosha, si ndio? Hata yeye bwana utaweza chukua, hata wewe furahia leo ukioshwa, lakini kesho mtaenda kujadiliana. Lakini ndoa ni kusaidia. Akikoroga mboga, na unajua nyinyi wote ni wa hapa, masaa imesonga, unakoroga ugali, kilete sahani, huyu analete kijiko, mnakula na mnaomba, mnalala, si ndio? Asanteni. Ni wakati mwingine umefika mkaweze kukata keki yenu.
Sasa tutaenda kuona wakikata keki. Kama dijeri kuna kawibo kazuri, unaweza kuwawekea wakaweze kukata keki sawa. Ebu kizee niyo wibo, muendele. Bwana usikie kama ni tamu, na hata kama si tamu utatuambia. Hiyo utamu ingine utaenda kuongezea huko. Kue tamu kabisa, si ni sawa? Makosa ukisikia mtaenda kuongelea huko. Kuna mahali tutawatenga mwende mkaa huko, mgienda. Si ni sawa? Na huko ndio kuna msamaha na furaha ile nyingi. Mama mpatie keki. Tunaona akipea bwana yake chakula. Na kulingana vile amekachukua haraka ni kama kako katamu, si ndio? Si tutaangalia kidogo wa mama, unaweza enda pea mtu aiondokee. Haya. Hapo tumefika ni bwana akaweze bibi akaweze naye kupewa keki na bwana yake chukua. Asandeni, maani kuna chakula, kuna chakunywa. Saa hilo unawamu maji ya kuoga, unawamu maji ya kukunywa pia. Sindio? Unaweka pale kando, na mwekea kanusu na yeye kanusu. Sini sawa? Kwa hiyo sasa ni upande wa kufungua soda. Ambao ndiye inaendelea kufunguliwa, ndio unaona tulipea time. Mweze kufurahia pamoja. Tunaona msaidizi wao akiwasaidia na usiwasaidia leo kwa kila jambo huo unawajaribu kuwatafuta unawasaidia hiyo mboma ikae ikiwa imara sawa? Mama. Hiyo wimbo wani imeisha? Wema kwa wimbo. Wale zile lele. Kwa Sasa wakati huu umefika, bibi utaweza kupatia mzee hiyo maji. Asikie kama ni warm. Na siku hizi kuna baridi, lazima ikuwe warm. Kwanza muna chill, sinuma kujanga hiyo muna sema? Bas, sasa mpatie. Yeah.
Ningeomba kwanza watembee kidogo, waende wapatie wazazi wa kijana na msichana, na kabla wajaenda iko shida. Watu wanasema wanataka kuona hiyo mzuri, wanaona mkono mtu akikunyishwa mzuri. Kidogo tu. Ongeza kawaini kidogo tu. Ni together we can, wamesema. Ushike mtu mzuri, unyweshe mzuri. Irudiwo. Irudiwo. Nikuonyeshe vile nilionyeshwa na mchungaji. Wakati umepea mtu kitu akikunywa, usidikishe usikie imeteremuka. Kama hutaweza kusikiza ikiteremuka namna hii, usisidikishe sahi. Kama hutaweza kusikiza, unasidikisha. Niwaonyeshe jinsi ya kusidikisha. Niwaonyeshe. Niwaonyeshe. Munipee 100. Nataka 100 peke yake. 100 peke yake tu. 100. Nani anipee 100? Niwaonyeshe 100 tu. Nipee 100. Hii hakuna mtu anaijua. Hii. Ngojeni. 100. Uone harusi vile ni tamu. Kusidikisha hiyo wine. Kusidikisha hiyo wine. Hi. Thank you my love. Nakupenda. Enda ukae chini. Mimi nilikuwa natafuta 100 ya zawadi. Endelea. Kupelekea wazazi ndipoza wakaweze kurudi hapa tuendelee mbele. Wanapelekea wazazi, wapigieni makofi, wapigieni makofi. Hata wewe utaletewa tu hapo, utaamka. Very good. Watoto, unataka keki? Mchukue keki muweze kuwapatia. Tukiendelea nitaomba mints mkuwe ready nipoza mkaweze kupeana keki, lakini nitawaambia. Kata
Na wababa hivi, eh? Asanteni, mahali tumefika ni wakati wa kupelekea wazazi ambao ni wazazi wa kijana na msichana. Atena mpatia sukari. Juhi ni sukari ya kia kia kwa wazazi. Na kilianja tu nasifanya nisi na kiasi aja tu jana vita kawisi baba janja chukua vyote chukua vita fune ganja ganja chakua maya chakua ujibu stina karanga tuliza na kitumbua ila kia usije ukaugua mana ikipata ni bala ikishuka na hatari asijapata madhara angaiko sana hali ladha yake sana shira ya kizanzibari na misimki miula akitaka na mpa aishuka hari na mpatia shuga zibari na mpatia shuga hari na mpatia shuga kuja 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 kwa nini kasa noge tambua ikitaka kusitisha ananabia ongeza jambo imethibitishwa ila itampoteza ikipanda kibara ikishuka na nawaletea keki saa hii sawa tuombe sukari kabisa namna hii namna hii sukari sasa mfungo. Safiri baba wapeleke salama hadi nyumbani ya Bwana. Maana naomba haya yote nikiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Asanteni ni kwa kuvumilia kwenu. 1 2 1 2 all drivers present tafadhali tunawagoja pale. Leo na mkono wake Bwana.